Clement. Mm. Changamoto ya mvua. Nini uweza kufanya namna gani? Wakati mvua imekosekana na ushapanda, mnafanya namna gani? Kama huku kwetu vitu kama loans hivi. Hizo hazijafika huku. Huku tunatumia tu nguvu ukope mwe, kama una marafiki. Unaondoka kitambo watermelon zikuwe matunda na isaangukie hapo due to lack of money. Na inaenda namna hiyo. Hai kama mvua imekuja kidogo hapo hakuna kusaidika. Hakuna mambo ya insurance huku ya mashamba. Huku tunapambana. Mvua ikija kidogo huku hakuna mambo ya visima wala maji ile mingi sana ya irrigation hakuna. Tunatumia tu natural rain. Na bado mazao yenu saa nyingine inakuwa na saa nyingine mnahesabu hasara yenu na mnasonga mbele mkufu. Hiyo inaishia tu hapo.